Maendeleo ya barabara zetu hizi tunavyoziangalia, tuangalie mwaka huu tunasikitika foleni. Lakini 2027 mnafahamu kuna nini? Kuna AFCON. Na mnafahamu watu walivyo na ushabiki na mpira. Hata tukimbizane hapa. Ni jambo ambalo litaipa Tanzania taswira ya ziada. Taswira mpya. Watu watajaa hapa. Sasa amejaa hapa, anajikuta anasafiri kutoka pale mjini mpaka hapa kwa muda masaa mawili. Kwa mfano kama sasa hivi Kigamboni, kuna taarifa rasi alishaniwasilishia. Kigamboni ni mji mzuri, lakini kufika kwake kutoka mjini pale ni kama mji umejifunga. Sasa ndio maana juzi tumesema ni kweli kwamba bandari sasa ina operate vizuri, inafanya kila kitu. Lakini ni muhimu sisi, na kama wenzangu pia walivyozungumza, tukaendelea kuwaza kuhusu unlock hiyo changamoto. Ingawa changamoto nyingine ukweli kabisa ambayo pia na yenyewe hii imekuwa nayo changamoto nyingine ni kwamba tumezifukua barabara zote kwa pamoja, lakini kuna zingine ambazo wale wakandarasi kama wenzangu walivyozungumza wamesinzia. Wakandarasi wamelala kabisa, wanataka mpaka washtuliwe mpaka wafanye hivi. Nilikwenda siku moja kwa Wachina fulani huko, yani ni tatizo kabisa. Sasa je, unajiuliza tatizo ni kujenga barabara kwa pamoja? Wala hiyo sio tatizo. Ila tatizo ni namna kumpata mkandarasi ambaye atakuwa ni sahihi kwa maendeleo ya mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Kuna wakati tulikuwa tunazuia wakina dada poa wale, nadhani tulifanya kazi moja nzuri sana. Sasa wale nao walikuwa wajanja sana. Wanaondoka Kinondoni, wanaenda kusimama kwenye mpaka wa Kinondoni na Ubungo. Sijui nani anawafundisha. Lakini tukienda pale anasema kwani sisi tuko Kinondoni? Sisi tuko Ubungo hapa. Na anajibana Sinza pale, somewhere hivi Sinza pale. Huku ni Ubungo, ni Kinondoni, huku ni Sinza. Huku ni Ubungo. Sasa anasema Ubungo hiyo kitu sio, hawajakataza. Kwa hiyo ukifanya kazi peke yako hapa, utajikuta unachokifanya hakijulikani. Hakina matokeo ya mpaka mwisho kwa sababu kila mmoja anafanya kazi peke yake. Katika nyakati ambazo mkoa wa Dar es Salaam umekuwa na wakurugenzi wazuri kabisa ambao wanatoa ushirikiano mzuri kabisa, ni nyakati kama za leo. Hao wote wala mimi wala siwasifu kwa sababu wako hapa. Hapana. Hakuna jambo ambalo kama mkuu wa mkoa tunaweza tukazungumza na lisifanyike. Lakini kuna wakati ilikuwa inafika hapa, mkurugenzi amevaa tai anasimama kama vile sijui ni mtu gani. Halafu na mkuu wa wilaya anasimama kama sijui ni kitu gani. Meya naye atasimama, kwa ni mgogoro wa kwenda mbele. Meya anaongea hiki, mkuu wa wilaya kile, mkurugenzi hiki. RC akija na anaongea kile. Sasa mwisho wa siku inakuwa sio nchi, bali inakuwa ni kama kituo kidogo cha kivita. Kwa hiyo Katwala, kwa yale yote ambayo wenzangu wameyashauri, nadhani muhimu sana tuyaandike, tupate ile karablasha, tuwatawanyishie, tuwape kwa kila ambacho tumekubaliana, halafu tuendelee.